Kuna. Saudi ya
lazima chuka ochulida na soka na mekwa watu na Yesu ni wa na kenda kuruvuto na ona aruna aba pola pola ochulida na kilida wa sokela kuli yena na yana bogamba idenge gabu chinabyo ngo nyumilwa ochulida geti ni chitambula na chi kize kubulira amazima atuba nabo gero bugambo he But now, Sajona and the Yaka Silva, such a group, which put it up. Eh? Linda Hoka to the pool of Pulo. Sajunita, Tiago Kumiswa Swangule. Bakanyama would jump Tiago Kumiswa Swangule. The Rakatola, all the Chikatola, but Linda Katola. Eh? Go to the Wina, our husband in the Pelmo Muba was beer. But it was under Tonto. Sai.